Kwa majina naitwa Jessica Saidi Mchimbi, ni mwanafunzi wa darasa la 6 shule ya sekondari ya Aquinas iliyopo kwa Mtwara. Jina naitwa Benignus Elio, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 ndani ya shule ya sekondari Aquinas iliyopo Mtwara. Kwa majina naitwa Anna Rautel, kwa shule ya sekondari Aquinas iliyopo Mtwara. Nimesoma kidato cha kwanza 2016 mpaka leo nahitimu kidato cha 6 2021. Napenda kufurahia kuwepo hapa shuleni na kuendelea kimasomo kwa sababu shule ina mandhari yanayoniruhusu mimi kama mwanafunzi kusoma huko nikiwa najiamini. Sababu ya mimi kujiunga na kuamua kuchagua shule hii ni kwa sababu kwanza shule hii ina mazingira mazuri ya kujisomea ambayo yatamfanya mtoto wako awe na ujuzi na weledi katika kujifunza. Shule inatoa wastani mzuri wa masomo daraja A ambapo inamvuta mwanafunzi kuja kuleta na masomo yake kama ilivyokuwa kwa mimi, nimesoma form 1 mpaka form 6 katika shule ya sekondari ya Aquinas. Pia shule yetu inatoa elimu mbalimbali ikiwemo elimu ya maadili. Na pia shule hii ina vifaa vya kutosha na vyumba mbalimbali vya kujisomea kama chumba cha kompyuta pamoja na maabara mbalimbali kama biolojia, fizikia na kemia kwa ajili ya masomo ya sayansi. Shule yetu ina maktaba za kutosha. Pia shule hii ina walimu wa kutosha. Shule ina kidato cha kwanza hadi cha 6 ambapo kuna mchepuo wa sayansi na sanaa. Enyi wazazi, tunawasihi mweze kuwaleta watoto wenu katika shule ya sekondari ya Aquinas kwa ajili ya manufaa yao na mafanikio ya baadaye. Kwa majina anaitwa Mwalimu Prosper Irio. Napenda nichukue fursa hii kuwakaribisha wote katika shule ya sekondari ya Aquinas, shule ya Jimbo Katoliki la Mtwara inayoongozwa na masista wa Kibenediktini. Na napenda niwakaribishe, hii ni mara baada ya kuweza kuona mazingira mbalimbali yanayopatikana katika shule yetu, mfano kama library, computer, laboratory na maeneo mengine mengi ya kujifunzia. Hivyo basi, naomba niwakaribishe muweze kufika Aquinas ili muweze kupata elimu bora na malezi bora. We love Aquinas, we welcome you to Aquinas, Mtwara. Kuchere.